Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wa fuatiliaji wa channel yetu hii ya Abul Qasim Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea kuangalia kisa chetu kile chenye anwani inayosema mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Leo tunaangalia tena rasmi mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Rasmi sehemu ya sita. Leo tunaitazama rasmi sehemu ya sita, lakini kabla hatujaangalia rasmi sehemu ya sita, nasemaje, ni vema ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji nikakuelekeza mambo mawili matatu. Jambo la kwanza, inshallah utaala, kila Jumatano na Jumapili kama ilivyo kawaida yetu pale ofisini kwetu Abul Qasim Dua Center Mbagara Kipati, tunakuwa na dua kubwa kabisa. Jumatano ni dua za kuomba riski za halali, lakini Jumapili ni dua za kusachi maradhi mbalimbali. Kwa wale wote ambao kwamba wanatamani kufika kuonana nasi na kuzungumza na kushauriana mambo mbalimbali yanayohusiana afya yao, hususan katika mambo yanayohusiana na nguvu za giza, basi karibuni sana, na dua zote hizi zinafanywa bure kabisa, free of charge. Lakini pia niwakumbushe wakazi wa Arusha kwamba wakazi wa Arusha tutaendelea kuwepo Arusha kuanzia tarehe 27, tutakuwa Arusha mpaka tarehe 5 ama tarehe 6 mwezi wa 9. Kwa hivyo la msingi ni nyinyi kujipanga kuja kuonana nasi, na wale ambao kwamba watahitaji kukutana nasi unaweza mkatumia namba za simu hizi hapa 0713205010, 0759205010, 0711781328. Hizi ni namba ambazo utazitumia na tunaweza tukaonana na tukaangalia namna gani ya kusaidiana. Lakini hata wakazi wa Dar es Salaam pia mwaweza kutumia namba hizi tukaweza kuwekana sawa. Zanzibar mwaweza kutumia namba 0779781328. Sasa ni kipindi ambacho tutakuwa tunafanya tour mbalimbali. Kwa hivyo mkoa wa Arusha tunaanza nao katika hii raundi ya pili. Tukitoka hapo inshallah utaala tutakuepo katika mkoa wa Tanga, tukitoka hapo tutaingia Zanzibar, Unguja na Pemba kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali ya kuonana, kushauriana na kuelekezana mambo ya msingi yanayohusiana na mambo ya afya yetu. Na maswali yako, unataka kutuona, unataka tujue mbali mambo mbalimbali, unaweza ukaja mahala ambapo tutakuwa tumefikia, tutakufahamisheni ili tuweze kuzungumza na kuwekana sawa. Kwa sasa tuangalie kisa chetu sehemu ya sita kinasema nini, lakini kabla sijaangalia sehemu ya sita, ni vema tungejikumbusha kidogo pale ambapo kwamba tulipokuwa tumeishia. Tulishia pale ambapo Mziwanda, ambaye kwa sasa anajulikana kwa jina la Hujaj, mtoto wa bwana Ganzel, ambaye alikuwa anaonekana na maajabu mengi sana. Tokea amefanya maajabu siku aliyokwenda kwenye Maulid, akaonyesha maajabu baada ya wenzake wote kufungua sauti, lakini yeye akasababisha sauti zikatoka. Lakini wakati wanarudi kwenye jahazi, wakati wamepanda, yule aliyokusudia ifanyike ubaya wakapotea watu wengine, wao wakawa wamepanda jahazi nyingine na akawa amevuka salama. Lakini kama hiyo haitoshi, tayari kuna kazi sasa. Kuna watu wamekuja wana kesi zao kwa ajili ya makampuni yao, lengo na madhumuni kwamba wanataka kudhulumiwa. Kwa hivyo wanataka ifanyike kazi ili yale makampuni yarudi kwenye dhamana yao. Kwa hivyo bwana Hujaj, bwana Mziwanda, alipooteshwa ndoto kwamba anaenda kutafuta miti. Baada ya kuipata ile miti, akakutana na mtu ambaye kwamba ni mgonjwa, akaambiwa mtibie. Baada ya kumtibia, akajulishwa kwamba jina lake anaitwa Hujaj, na akaelekezwa ile miti aliyoichukua aende akaitumie ili kuweza kufungua kesi. Miti hii ni miti gani ambayo ukiitumia kama ulikuwa na kesi kubwa sana, basi kesi ile inaweza ikafa. Hapa tupo katika miti, lakini baadaye mtakuja kuona kesi unawezaje kushinda kutumia aya za Qur'ani, unawezaje kushinda kesi kutumia dua mbalimbali. Lakini kwa sababu huyu bwana ameinvest kwenye miti, na hapa ni story Bi Sofia anatoa kumsimulia Abul Qasim, basi tumeona tuieleze pia miti hiyo ambayo kwamba pengine hasa inapotumika inaweza ikafanya kesi ikawa nyepesi kabisa. Ni miti gani ambayo kwamba aliitumia kwa ajili ya kwenda kuvunja kesi? Mti ambao aliutumia, kwanza kuna kesi, kuna mti wenyewe unaitwa mvunja kesi. Unaitwa hivyo hivyo, mvunja kesi au mkata kesi. Yaani huo mti ukipata porini, huo ukienda kuchukua porini. Bahati mbaya ni kwamba miti katika kuchukua kwake ina taratibu zake. Watu wengi wanapokwenda kuchukua miti porini hawafati taratibu zake. Au wengine wanakwenda kuinunua tu maduka ya madawa, wanakuta watu washaichimba, imeshanunuliwa, lakini hajui kwamba mti ule umechimbwa saa ngapi, umechukuliwa katika staili gani. Huu ni ukweli na wala hakuna shirki ndani yake. Unajua kuna watu kukosa maarifa ya ilmu
wanajua kila kitu kikizungumza wewe, wao wanajua ni shirki. Someni maarifa ilmu. Mfano mdogo tu katika science, manake nisikupeleke katika mambo ya watu, twende kwenye mambo tulayozoea. Ki science tunaambiwa kuna kipindi miti hutoa carbon dioxide na kuna kipindi miti hutoa oxygen. Kwa kuna wakati ukikaa chini ya mti ni hatari, kwa sababu unaweza ukapokea hewa chafu. Nadhani siko vizuri huko, lakini nadhani wanasema nyakati za usiku sio nyakati nzuri za kukaa chini ya miti, kwa sababu miti muda ule inapumua, lakini inatoa hewa chafu, carbon dioxide inakuwa inatoa. Kwa ile hewa chafu ikitoa, ikikupiga wewe, inaweza kukusababishia matatizo kiafya. Kwa ndo maana tunashauriwa wakati nyakati za usiku, yani jua likishaanza kuwa limepoa lile, wakati wa usiku giza limeingia, tusikae chini ya miti, kwa sababu miti inatengeneza carbon dioxide, inatoa nguvu yake ile ya asili, tunasema hivyo. Sasa na sisi katika elimu za kitiba wanasema kuna miti ambayo ukienda kuchumwa nyakati za alfajiri mapema sana, kabla jua lijachomoza, nguvu yake ya asili bado ipo. Na kuna miti ikienda kuchumwa nyakati za mchana, jua kali sana, nguvu zake za asili zimepotea. Na kuna miti ikienda kuchumwa wakati jua limepoa, nguvu zake za asili bado zipo. Lakini kama itoshi, hii miti pia hutumiwa na viumbe mbalimbali. Kuna kipindi mti hutumiwa na nyoka kupumzika. Kuna kipindi mti hutumiwa na wadudu wengine, wanyama mbalimbali. Kwa mfano, kuna wakati simba anaweza akawa anataka kwenda kupumzika katika mti fulani porini, nyoka anatoka sehemu fulani kuja kupumzika kwenye mti fulani. Nyakati za asubuhi sana mapema, jua kati linachomoza, wadudu kama nyoka na mfano huo wanakuja katika miti fulani, wanakuja kupata jua lile la asubuhi, wanakaa. Asa miti ile unaambiwa nyakati za asubuhi usiende kuchuma dawa muda ule, kwa sababu unaweza ukaenda kuchuma dawa ukakutana na balaa hilo. Kuna hekima hizo. Lakini hata majini pia, majini wao wanaitumia miti wakati mwingine kupumzika. Asa muda fulani kuna jini fulani. Asa kuna muda unakwenda unakuta ndo jini wa tiba yuko pale na yeye anachimba dawa, anatafuta dawa zake. Kwa yule anaweza akawa ni msaada kwako kukuelekeza kwamba dawa hii, kama unajua namna kusema naye wakati unakwenda, akakuelekeza kwamba dawa hii unatakiwa uichimbe muda fulani na utaifanya kadha kadha kadha. Kwa muda fulani unaweza ukaenda kwenye mti ukakutana na jini muhusika yuko pale, ukakutana na kiumbe fulani naye kaja kuchimba dawa yuko pale, kwa ukajikuta unapata faida au unapata hasara. Ndio hikima kwamba miti hii muda fulani unakuwa sio mzuri kwenda kuchuma, na muda fulani unakuwa sio mzuri mzuri kwenda kuchuma. Sasa huyu alielekezwa. Sasa huu mti unaitwa mvunja kesi. Kuna muda wake mzuri ambao ukienda kuuchukua kesi, hata ikiwa imekukalia vibaya namna gani, kesi hiyo itakufa. Lakini sharti ile kesi iwe kweli umedhulumiwa. Usitake wewe unataka kushinda katika kitu ambacho si haki yako, lakini lengo lako udhulumu. Hapana, itakuwa namna hiyo, tiba haziwezi kwenda. Kwa hivyo akaambiwa mti wa kwanza ulikuwa ni mti wa mvunja kesi, ambao kwamba aliuchuma pale au mkata kesi. Mti wa pili unaitwa mchekea. Inshallah katika masiku yajayo tutajaribu kupiga picha miti hii, alafu tutawaonyesha ili mtu ujue, ukienda porini uone mti ni huu na ndo design hii na ni rangi hii na majani yake yako hivi na matunda yake yako hivyo. Tukipata bahati ya kuingia tena porini, tunawaahidi tutalifanya jambo hilo. Kwa mti unaitwa mvunja kesi, kuna mti unaitwa mchekea. Miti kama hiyo ambayo ndo imetumika kwa ajili ya kuweza kwenda kuvunja ile kesi. Na mti mwingine ni mfambo, mti mwingine mtopetope. Mtopetope ndo ukisikia mkuu wa safari ndo huo mtopetope. Kwa hivyo akachukua na mtopetope na mti ule mjafari, na mti ule unaitwa mwingajini, na mti unaitwa habati nuksi, na kuna mti unaitwa mchekea. Tumeshautaja, ngoja niitaje vizuri. Kuna mvunja kesi, mchekea, mtopetope, habati nuksi na mjafari. Miti hii mitano aliichukua kwa ajili ya kwenda kuvunja kesi ya yule bwana mkubwa ambaye anatakiwa kudhulumiwa, ili kampuni yake irudi kwenye mikono yake, hatimaye na yeye aweze kuendesha maisha yake. Kwa hivyo alichukua miti ile, bwana Mziwanda ambaye kwa sasa tumeona jina lake ni Hujaj, akaenda nayo nyumbani, akaitengeneza ile miti vizuri. Na namna ya kuitengeneza kwake, utaichukua hii miti, kila mti mmoja, kwa mfano hii miti inachukua sana mizizi yake, na mtopetope unachukua mizizi na majani yake. Kwa unachukua ile mizizi unaikatakata vipande vidogo vidogo, kila mti unaukata vipande saba,
Anasimulia story hii Sofia, anamuelekeza bwana Balkasim. Akasema kila mti ukakatwa vipande saba. Baada ya kukatwa vipande saba kila mti unaufunga na kamba katikati. Yaani vile vipande saba unavifunga na kamba katikati. Itapendeza zaidi kama utatumia kamba ya wanaita miaa ile, tunaita ukindu wengine wanaita kamba ile, au utachukua uzi wowote ule utafunga vile vipande saba. Kwa hiyo miti yenyewe iko mitano, kwa utafunga kila vipande saba saba, utafunga mafundo matano. Utachukua utaweka katika chombo maalum. Baada kuweka katika kile chombo utachemsha, alafu utatia na ubani punje saba, usisahau kutia na majani ya mkunazi majani saba. Ukishaweka hapo, ukishachemsha vizuri, halafu akamwambia yale maji, akaikachujwa ile dawa, yale maji yakatiwa katika chupa maalum. Kisha akampa yule bwana mwenye kesi yake, akamwambia maji haya utakuwa unatumia kunawa uso asubuhi mapema, na mengine utakuwa unatumia kunawa uso usiku, na mengine unywe kidogo kwa ajili ya kusukutua. Atakamwambia unakunywa na kusukutua. Kunywa hekima yake nini? Inawezekana mtu anapokuwa na uchawi ndani ya tumbo. Ngoja niwaambie kitu ambacho pengine mkifahamu. Unaweza wewe ukawa na kesi, unataka kwenda kushinda kesi, lakini kumbe wewe ndani ya mwili wako umeekewa uchawi, wala hauhusiani na kesi yako. Lakini ule uchawi kazi yake ni kusurvive, kukuharibia tumbo tu, kukuharibia na vitu vingine. Asa ukiwa na asili yoyote au athari yoyote ya uchawi ndani ya tumbo lako, maana yake kinachotokezea hapo ni kwamba hata ukitaka kufanyiwa dua za kushinda kesi, huwezi kushinda kesi. Hata ukitaka kufanyiwa dua ya kwenda kuomba kazi, huwezi kupata kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya mwili wako tayari kuna athari ya uchawi. Kwa hivyo mtu unapotaka kumtibia, unatakiwa uhakikishe kwamba hana athari ya uchawi huyu ndani ya mwili wake, ili tiba yako iweze kuwa nyepesi. Kwa alichokifanya bwana Hujaj ni kufuta nguvu ya kichawi ndani ya tumbo, kufuta nguvu ya kichawi ndani ya mwili wake. Kwa akamwambia hii utakunywa, nyingine utasukutua. Hekima ya kusukutua ni nini? Kuondoa nuksi ya mdomo. Yaani kuna watu nuksi yao ipo mdomoni tu. Kuna watu nuksi zao zipo kwenye mdomo, ndo tunaita gundu la mdomo. Akizungumza huyu hata neno likiwa zuri vipi, lakini akilizungumza tu lile neno linakuwa baya. Neno lile lile akija kulisema mwingine litakuwa ni surprise na kila mtu atalipenda. Lakini neno hili hili akilisema bwana mkubwa, neno linabadilika linakuwa ni neno baya sana. Hii ni nuksi ya mdomo. Wakati mwingine unaweza kwenda kufanya biashara. Wewe una mali yako, labda una nyumba yako, ama una kibanda chako, ama una shamba lako, ama una chumba, wewe ni dalali, umepewa kudalalia vyumba. Unafikia mahala watu wanaweza kupatana kabisa na mteja huko, lakini ukifika wewe tu, ukianza kuongea, tayari inaonekana kile kitu hakifai. Au unazungumza masuala mazuri mbele za watu, lakini inabadilika, unaonekana kama una gundu. Kwa hivyo akamwambia asikutue katika mwili wake. Miti hii nilokutajia ni mizuri kuondoa gundu la mdomo, yani kuondoa lile nuksi la mdomo, domo zege wanaita. Yani unapozungumza watu wanapenda kukusikiliza, wanaona sauti yako ni kama sauti mororo, na pengine sauti ni mbaya hasa, lakini kwa sababu umetumia hii, watu wanakuona kama sauti yako ni mororo sana. Ndivyo alivyoelekeza Bi Sofia kumwambia Balkasim. Kwa ikachukuliwa ile dawa, bwana Hujaji akampa yule bwana mkubwa ambaye ana kesi, akamwambia nenda katumie ndani ya siku saba, kwa sababu kesi yake ilikuwa inasomwa kama baada ya mwezi mmoja hivi. Kwa hivyo akamwambia katumie ndani ya siku saba, kisha nenda katika kesi, na hiyo kesi utashinda. Na ahadi ya yule bwana kwamba akishinda atampa pesa nyingi sana. Akachukua ile dawa, akaenda akaitumia kama alivyoelekezwa. Siku ya kesi ilipofika, hatimaye kuanzia mahakimu na polisi wapelelezi na kila mtu aliyohusika katika ile kesi walikuwa wanatamani kumsikiliza yule bwana mkubwa akiongea. Yaani kila akisema yeye, kila mtu anasikia raha kwa zile kauli anazozitoa. Mwisho wa siku alirudishiwa kampuni zake na akalipwa na fidia na maisha yakaendelea kuwa mazuri. Hapo sasa bwana Hujaji alipewa pesa nyingi sana. Yule bwana alimpa Hujaji milioni 25. Akamtafutia na eneo kubwa, maeneo ya Buza kule kwa mama Kibonge chini huko, akamtafutia eneo kubwa, akamwambia hapa utajenga nyumba yako na vile vile utakuwa na maisha yako
hapa kwa bwana mkubwa yule hujaji. Akajengiwa nyumba ya kifahari katika kiwanja kile alichonunuliwa na yule bwana mkubwa, na pesa nyingine akawa nazo. Sasa bwana hujaji akaanza kujitangaza kuwa ni mganga maarufu, ni mganga mkubwa. Watu wakaona kuja kutoka sehemu mbalimbali wanakuja pale kutibiwa. Bahati mbaya iliyotokea, bwana hujaji sasa badala ya kutibia kama alivyoelekezwa, kidogo akaanza kupata tatizo. Bi Sofia anaendelea kumwambia Balkasim, anaambia sasa mwanangu akaanza kubadilika. Kubadilika vipi? Kuna siku moja anamwambia, naikumbuka alikuja mtu na shoga yake. Walipokuja pale wakamwambia, bwana hujaji, shida yetu sisi tumekuja bwana mganga, lengo letu kuna mume wa mtu tunamtaka. Yaani yule dada anamtaka mume wa mtu, lakini yeye hataki kuolewa katika ukewenza. Kwa hivyo basi anataka yule mwanamume amuache mke wake, halafu yeye aweze kuolewa. Hujaji wakati anafanya uganga wake alikuwa haangalii mandhari wala haangalii tarbia wala haangalii yani ule wema, yeye haangalii maadili, yeye anachoangalia ni pesa zaidi. Akimwambia mtu nigee 500,000, kazi yako nigee 1,000,000, ukitoa yeye hatizami tena ile kazi na madhara gani. Hujaji alifanya ile kazi, mama yake akawa anamuonya sana. Bi Sofia anamwambia, mwanangu, si vema kufanya kazi kama hizo, kuachanisha watu kwenye ndoa zao. Leo unakwenda kumroga mtu, inafikia mahala mtu unamfanyia kitu, anatelekeza watoto wake, anatelekeza familia yake, anamfuata mwanamke ambaye tayari ameshakuwa hana maslahi na yeye. Bwana Hujaji akasema, ninachoangalia mimi ni pesa tu. Hujaji alikubali kupokea pesa kutoka yule mwanamke na alifanya hiyo kazi. Hatimaye yule mwanaume kunyumbani kwake aliaga tu siku moja kwamba anatoka, hakurudi tena. Familia ikaanza kuhangaika, ikaishi kama mayatima. Yule mwanamume akatokomea na yule mwanamke wakawa wanafanya maisha yao huko. Yule familia ikawa inahangaika sana, inapata shida sana. Hujaji alikuwa anafanya michezo ya hatari sana katika tiba zake. Naam, kwa sababu Hujaji ni mganga mkubwa na ni maarufu, watu wengi walikuwa wanamkimbilia kwa shida zao. Lakini Bi Sofia anasema kitu ambacho sikisahau, wachawi walivyokuwa wanakuja kwa Hujaji na kula na njama, wanawaroga watu. Wakishawaroga watu wanaambia Hujaji, huyo mtu akija wewe chukua pesa, lakini tuachie. Hujaji akawa anafanya michezo hiyo. Waganga wengi wanadhulumu watu katika njia kama hiyo. Inafikia mahala mtu anarogwa na wachawi usiku, alafu wale wachawi wanakuja kumwambia Hujaji, tumeshamroga mtu fulani na anaumwa kitu fulani. Akija hapa we mdanganye danganye tu, chukua pesa yake na sisi tunakupa pesa. Tunajua watu wote watakuwa nakimbilia kwako. Kwa hiyo Hujaji kawa anawadhulumu watu, akija pala anachukua pesa zao maskini ya Mungu na hawatibii, anawapumbaza pumbaza, wengine wanafariki dunia, wengine wanabaki na vilema, wengine wanakuwa mabubu, wengine hivyo. Na Hujaji anajua kila kitu, yani akawa anapanga njama na wachawi wanakuja pale. Bali Hujaji akawa na mchezo mwingine anaufanya. Anasema mtu anakuja pale anamtibia kama ana pesa zake, akawa anamtibia, lakini akiona huyu mtu nataka arudi tena, ana ule uchawi anauweka pause. Nataka niwaambie ndugu zangu, waganga ni wajanja sana. Hawa waganga washirikina ni wajanja sana. Unaweza ukaenda ili akutibie, akikuona una pesa, anachokifanya yeye, anachukua pesa yako, alafu kuna dua anaifanya. Mfano, akasema Bi Sofia na msimulia Balkasim, anasema siku moja alikuja bwana mmoja na pesa nyingi sana. Huyu bwana alikuwa anagombana na wenzake katika familia, wanagombania mali za marehemu baba yao ambao kwamba yeye ndo aliachiwa kama msimamizi. Sasa zile pesa yeye alikuwa anazitumia nyingi sana. Kwa hiyo akawa amekuja kwa Hujaji ili mradi ndugu zake wasiweze kumsumbua na aendeshe kampuni vizuri. Hujaji alichokifanya, alimwambia yule bwana, niletee mishumaa saba. Iletwa mishumaa saba, ikawashwa ile mishumaa. Baada ya kuwashwa ikawashwa na udi zikazungushwa katika mishumaa. Baada ya kuwashwa akamfanyia maombi maalum, alifanyia dua aloifanya anaijua mwenyewe. Baada ya kumaliza kufanya ile dua, akamwambia hii mishumaa unatakiwa uizime na uongee maneno yafuatayo, sema nazima mishumaa hii kama ndio maradhi yangu, nataka yazimike kama mishumaa hii inavyozimika. Alipomwambia vile, akamwambia mishumaa nipe mimi, akabaki nayo. Kwa hivyo yule bwana ameondoka zake, mambo yake kweli yakawa yamezimika. Zile fujo walivyokuwa kimsumbua na kumshtumu ndugu zake ikawa imezimika, na akawa maisha yake ni mazuri. Lakini Hujaji akijiona siku amekwama hana pesa,
anaiwasha tena ile mishumaa, alafu anasema nawasha maradhi, nawasha matatizo kwenye mwili wa fulani, kama alivyokuwa mwanzo yarudi kama alivyokuwa mwanzo. Anawasha ile mishumaa, akiwasha ile mishumaa na kule matatizo yanarudi tena kwa ule mtu. Kwa alikuwa na uwezo wa kufanya vitu kama hivyo. Tabia hii Bi Sofia ilikuwa inamuuma. Kwa sababu hiyo basi, Bi Sofia sasa akaanza kuwa against tofauti na mwanawe. Anasema, siku moja, usiku akiwa amelala, akasikia fujo fujo nje ya nyumba yake. Bi Sofia kwa sababu macho yake alikuwa anaona vizuri, akaona atoke nje kwenda kuangalia. Alipotoka nje, akamkuta Hujaj, yupo katikati ya wachawi, wanampa malalamiko yao. Bi Sofia alivotokezea, wale wachawi wote wakakimbia na wakawa wanamuogopa, hawawezi kumgusa. Ikaonekana kwamba Bi Sofia ndani ya mwili wake ana kitu maalumu ambacho akisimama mbele ya wachawi, akisimama mbele za watu, basi wale watu hawawezi kumgusa. Baada kuonekana kitu kile, gwiji wa wachawi katika mji ule akazungumza na Hujaji, akamwambia tunamtaji, tunamhitaji mama yako ashirikiane na sisi katika shughuli mbalimbali. Ikafikia mahala Hujaji alikuwa anamtumia mama yake. Wachawi akitaka kwenda kuroga sehemu, kwa mfano ile sehemu ni ngumu haiingiliki, basi Bi Sofia wanamchukua katika njia za kimazingara, wanakwenda naye. Wakifika pale akisimama tu yeye, basi ile mitego yote ilikuwa imetegwa pale inafunguka yenyewe, na hatimaye wanaingia wanafanya kazi zao, kisha Bi Sofia anarudi. Kwa sababu Bi Sofia alikuwa hana nguvu za asili za kufanya kazi, yeye ilikuwa nguvu zake ni mwili wake tu wenyewe automatic, lakini alikuwa hajui kufanya mambo fulani, kwa walikuwa wanamchukua kinguvu, wanamtoa nje, wanampeleka sehemu, Bi Sofia anasimama mbele, wale wanafanya mambo yao. Kwa hiyo hata kama patakuwa na jambo kubwa pale aliwezi kuingilika, basi kitendo cha kusimama Bi Sofia tu, kama kuna majini, kama kuna wachawi, kama kuna nani, wote wanakaa pembeni, wanasubiri mpaka kazi imalizike, Bi Sofia yuko pale, halafu wanaondoka naye. Kitendo kile Bi Sofia kilikuwa kinamuudhi sana. Ndipo akagombana na mwanawe, akamwambia siwezi kuishi na wewe, nataka mimi niondoke. Na akamwambia sasa shekhe, na ndio maana unaniona niko hapa sasa hivi kwa huyu mtoto wa ndugu yangu, niko hapa kwa sababu nimemkwepa Hujaji. Akamwambia lakini jambo la kusikitisha, Hujaji huwa anakuja hapa kila siku, wakati mwingine baada ya siku mbili tatu anakuja usiku, ananichukua tena ananitoa, anakwenda kunifanyisha kazi ambazo mimi sizitaki, tunaenda kudhulumu watu, tunaenda kudhuru watu. Ama kweli Hujaji ni mganga anayedhulumu nafsi za watu, simpendi wala siipendi hiyo hali. Ndio maana niona hapa mimi naonekana ni mchawi mkubwa, naonekana mimi ni mwanga mkubwa, lakini kwa kweli mwanangu nikwambie, mimi sio mchawi, lakini natolewa kwenda kufanya kazi hizo ili nikae mbele niwasaidie kazi zao. Abul Qasim alivyomaliza kupewa ile story, akamwambia pole sana mama, nimekusikia. Akasema sasa naomba uniitie huyu mwanao alokuja kunifuata nizungumza naye. Muda wote walikuwa wako nje, walikuwa wametoka nje, kwa sababu bibi akizungumza huyu wao walikuwa wanaona kama ni mzaha. Abul Qasim akawaita, akamwambia jamani, nimemmsikia bi mkubwa. Sasa mimi ninachokitaka nimsaidie huyu bi mkubwa. Tumtoe katika hiyo hali alionayo ili tumuingize katika hali iliyokuwa salama. Bi Sofia akamwambia mwanangu na kushauri, usiingie katika vita hii, humwezi. Bwana Hujaji ni mtu mbaya mno. Yeye kuua kwake ni kitu cha kawaida. Kutia mtu kilema, kudhulumu watu ni kitu cha kawaida. Sitaki uingie katika matatizo. Nimekusimulia ili wewe uwe shahidi kwa wengine, wasinione kwamba mimi ni mchawi. Ndio maana nimeamua kukuambia haya. Kona kuomba, tulia, niache kama nilivo, wacha wanitumie. Najua kuna siku moja nitakufa tu. Siku yangu ikifika, Mungu wangu akichukua roho yangu, itakuwa ndio mwisho wangu kutumika katika mambo ya kipuuzi. Na Mungu wangu ananishuhudia, mimi nashindwa hata kuswali swala zangu tano kwa nafasi. Muda wote napewa manajisi ya kichawi tu katika mwili wangu. Lakini nakuomba usiwe na wasiwasi wala usinishughulikie mimi. Wakati Bi Sofia anamaliza kumpa story ya Abul Qasim, ghafla wakasikia hodi nje. Ile bi mkubwa, bibi ambaye mwenye nyumba ile, kwenda kufungua, aliyeingia alikuwa ni Hujaji. Wakasalimiana, Hujaji akamtazama jicho kali sana Abul Qasim, lakini Abul Qasim hakumjua kama yule ndio Hujaji. Walivyomaliza kusalimiana, walipeana mikono kabisa. Walivyomaliza kusalimiana, Bi Sofia akamwambia Sheikh Abul Qasim, huyu ndio mwanangu Hujaji, habari zake ni kubwa mno. Hujaji akamwambia kijana, hujambo? Anamwambia Abul Qasim. Abul Qasim akasema sijambo. Pale pale Hujaji akamwambia nina mazungumzo na wewe, nataka tuongee. Anamwambia Abul Qasim,
Wanataka kuongea nini? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika chaneli hii. Tutakuendelezea tukwambie nini kilijiri baada ya hapo, na bwana Hujaji na Abul Qasim waliongea nini na kitu gani kilijiri baada ya hapo. Je, Abul Qasim aliweza kumsaidia Bi Sofia? Lakini je, Hujaji atamuelewa Abul Qasim kwa kile ambacho kama anataka kufanya? Na siku ile Hujaji amekuja kufanya nini pale? Na alijuaje kama Abul Qasim anapewa story na Bi Sofia? Na amekuja kujaje? Haya maswali tutakuja kuyajibu katika episode inayofuata. La muhimu ni wewe kuendelea kuwa pamoja nasi katika channel hii, usitoke, na nikusisitize ambaye bado huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa Abul Qasim Online TV. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa Abul Qasim Online TV. Tukwambie kwa uweko wako hapa hutojutia, na kila kitu kitakwenda katika hali na mustawa uliokuwa wa aina yake kabisa. Lakini pia naomba niwakumbushe kwamba wale watu ambao wanahitaji zile dawa, tunazo dawa zile ambazo zinaitwa miti saba mujarrab, annabatil munawwara na khaizarani. Bahati mbaya dawa hizi zinapotea sana sasa, kwa sababu jamani material yake ya kutengenezea dawa hizi tunapata shida namna ya kuyaandaa na kuyapata. Kwa hivyo mtuie radhi wale ambao kwamba wanapata ugumu katika kuzipata hizi dawa zao. Watu wa Kenya wavumilivu sana. Tunahangaika. Ni ukweli ni kwamba tumewatumia dawa zenu, lakini zimekwama hapo katikati. Ni kipindi mipaka ilipofunguliwa tumewatumia, lakini madereva wamekuwa ni waoga kuchukua baadhi ya dawa kuzileta huko. Lakini tupo katika njia nyingine mbadala, na zitafika tu siku mbili hizi tatu, inshallah utawa dawa zenu zitakuwa zimefika. Wale watu wa mikoani wanaohitaji kupata hizi dawa, miti saba mujarrab ni dawa ambayo ukiinywa kama ndani ya tumbo lako kulikuwa kuna shida ya sihiri, au ulifanywa dua au ruqya, majini na uchawi ukafa ndani ya mwili, basi ukitumia hii miti saba mujarrab watasafishwa na kuondoka kabisa. Lakini wale matatizo ya ngiri, wale matatizo wanapoingia katika ada zao, kina mama wanapata maumivu makali sana, tumia miti saba mujarrab itaondosha hali kama hiyo. Lakini kama hilo halitoshi, kuna watu ambao kwamba wakienda safari zao zinakuwa safari za kusuasua sana, akienda mara moja arudi tena au safari za namna hiyo, tumia miti saba mujarrab itakuweka sawa katika safari zako. Usikiladha katika tendo la ndoa, tumia miti saba mujarrab itakusaidia kusikia ladha. Una matatizo ya kifua, unakohoa sana, pneumonia na vitu kama hivyo, tumia miti saba mujarrab itakusaidia kukuondolea matatizo kama hayo. Lakini annabatil munawwara, hii ni dawa ambayo itangarisha mwili wako, itangarisha nyota yako. Inafikia mahala kama wewe kila unachokifanya hakiendi, unachosema hakieleweki, chukua hiyo miti saba annabatil munawwara, tumia kujipaka, nyingine unaweza kutia kwenye maji kidogo kogea, utaona namna hali yako inavyofunguka. Lakini wale watu ambao kwamba miguu yao inauma, miguu yao, mikono, si kichwa, maumivu ya mwili kwa ujumla wake, mgongo, si kiuno, nyonga na nini, meno yanauma, tumia hii annabatil munawwara, sugua na kuchua ile sehemu inauma, dakika tano tutaona tayari hiyo sehemu inarudisha nuru na unakuwa uko salama. Haizarani ni dawa ambayo inatumika kwa mazingira kama vile nyumbani kwako ama dukani kwako, kuna machuma ulete, kuna vitu kama vinasumbua, basi utanyunyiza ndani ya duka lako kwa kutia kwenye maji au kuchoma, au wewe mwenyewe utajifukizia. Hii dawa itakuondolea mabalaa mengi ya chuma ulete na nuksi kama hizo. Lakini pia dawa hii ina tabia kufuta chare za kichawi katika mwili wako. Dawa hizi zipo ambazo bado zipo kwenye ofa na zipo ambazo zimerudi katika bei yake. Kwa mfano miti saba mujarrab ni 1020, annabatil munawwara ni shilingi 10,000 na khaizarani ni shilingi 10,000. Lakini kwa dawa nyingine inaitwa quwwatul asli, nguvu za asili, natural power. Je, umepotelewa na nguvu zako za asili? Ni dawa quwwatul asli, ni dawa yenye uwezo mkubwa kwa idhini ya Allah, yenye kuongeza na kurudisha nguvu za asili. Huondoa matatizo ya ngiri na mchango kwa kina mama pia na hedhi, hutia nguvu na kuleta ladha ya tendo la ndoa, huondoa nuksi na uchawi ndani na nje ya mwili, nuru ya mwili na kungarisha nyota, huondoa majini, uchawi mwilini na nyumbani vile vile. Ukiitumia hii itakurudishia ile nguvu ya asili. Nguvu ya asili ni nini? Kuna watu walipozaliwa toka wadogo, kuna vitu vile huwa vinatokea automatic. Zile ndo nguvu za asili huwa zinakusaidia kutokea vitu automatic. Lakini leo utakuta mtu anakuwa na mambo magumu kia unalifanya liendi, na alikuwa alipokuwa mtoto kila kitu kio kinakuja katika mstari wake. Sasa kile kilichokuwa kinasababisha ulipokuwa mtoto unaona majini, ulipokuwa mtoto unawaona wachawi, ulipokuwa mtoto kuna mambo yanonusurika from nowhere, zile nguvu zilizokuwa zikifanya vile zinatakiwa zirudi kwenye maisha yako na sasa ziwepo. Kwa dawa hii itafanya kazi ya kurudi hizo nguvu za asili. Na dawa hii nayo ni shilingi 1,020. Kwa miti saba 1,020
kuwa Tulasi 1020 maana yake ni 40, Khaizarani 1010 maana yake ni 50, alafu Annabati Munawwara 1010 maana yake ni 1060. Alafu tuna dawa inaitwa Al-Ittihabu. Al-Ittihabu ni dawa rasmi kwa ajili ya matatizo ya UTI, maradhi sugu ya UTI. Utaitumia hiyo na Mungu atakujalia mambo yatapoa, na yenyewe ni shilingi 10,000. Ukistaka dawa hizi tuwasiliane kwa namba hizi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Lakini kwa wale ambao kwamba wanahitaji kutumiwa, utatumia namba hii 0712 440 900. Unahitaji kutumiwa popote pale, uko Morogoro, uko Dodoma, uko Sumbawanga, uko Kilwa, uko Mtwara, uko Mbeya, uko wapi, 0712 440 900. Lakini walio karibu na maeneo ya Kigamboni, na karibu yako ni kufika Kigamboni, kama unahitaji dawa hizo tumia namba 0687 20 50 10, 0687 20 50 10. Wakazi wa Kenya, nyinyi mtatumia namba 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Utatumiwa dawa hizi popote pale ulipo, na watu wengi zimewasaidia, na ndio maana mpaka leo bado tunazitangaza. Ingekuwa ni dawa zenye kufeli, ingekuwa ni dawa hazina matumaini yoyote kwenu, basi pengine mpaka leo tusingekuwa tunazitangaza. Ni dawa mujarab, ni dawa zenye kufanya kazi kwa kasi sana, ni dawa zenye kusaidia watu matatizo sugu. Watu walikuwa hawajapata uzazi kwa muda mrefu, wametumia miti saba kadhaa, wamekwenda kupata uzazi. Watu walikuwa wanaingia katika matatizo makubwa kwenye maisha yao, lakini Mungu amewafungulia mambo yao kwa kutumia dawa kama hizi. Ama wale wanaohitaji dua za online, sasa hivi tumefungua kitengo cha dua online, sasa hivi kiko rasmi kabisa. Tunafanya dua za online kila siku ya Alhamisi na siku za Jumanne na siku za Ijumaa. Kwa Alhamisi, Ijumaa na Jumanne tunafanya dua za online. Kwa hivyo wewe ni kuweka oda yako, shekhe mimi nataka dua ya online, utapewa taratibu namba za kutumia. Ukitaka dua za online tumia namba hizi hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Wewe sema tu nahitaji dua ya online kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mambo yangu, tutakupa utaratibu wa kufanya ili mradi uweze kufanywa dua kama hiyo. Kwa sasa niwaambie na washukuru wote ambao kwamba mumeweza kutusikiliza, tufanye dua yetu kama ilivyo ada yetu. Inshallah utaala Mwenyezi Mungu akaondoe mabalaa na mitihani katika maisha yetu. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, kisha itikia dua ifuatayo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fukudani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi katika sisi kila aliyerogwa uchawi muepuke. Kwa dhahiri au faragha hakika umuondoke. Bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi anayesumbuliwa na mashaitani dua hii muauni. Imondole na majini hata bila ya ubani. Ikawadhofu na mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Fasubuhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wasalamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, jipake kidogo mwilini mwako, mengine kunywa. Wakazi wa Arusha tarehe 27 tutakuwa Arusha. Mnachelewa sana kututafuta wakazi wa Arusha. Mara nyingi tukija mnachelewa mpaka siku tunazoondoka. Sasa nimewatangazia mapema tarehe 27 tutakuwa Arusha. Kwa sasa tuko Dar es Salaam mpaka tarehe 27, na tutakuwepo katika kituo chetu pale Mbagara Kipati. Kila siku tuko pale kasoro siku ya Ijumaa. Unataka kutuona, njoo kabisa, tumalizane, tutakwenda Arusha, baada ya Arusha Tanga, baada ya Tanga tutaeleza mkoa unaofuata. Unguja na Pemba jiandaeni kwa ajili ya wikaya inakuja kwa ajili yenu. Kwa hivyo kwa sasa wakazi wa Arusha tumia namba hizi kututafuta ili tuone tunaweza tukayajenga vipi majambo haya. Na dawa zitakuwepo kwa ajili yenu, na unataka dua ya nyumbani kwako pia tutafute kwa namba hizi, mambo yatakuwa mazuri. Walafu aminkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.